Chacho Clock. My name is DJ Terox. Kama yani tuko na Ashioya wa manze na song ni kali yani. Song inajulikana kama Sina Noma. Na kama pia sisi hapa kwa Chacho Clock hatuna noma na mtu yote yani. Hatuna noma kabisa yani, tunenjoy tu mziki hapa, mziki ya injili yani kabisa. Karibu sana Ashioya. Uko salama? Hapo saa, maybe kwa wale wa kujune za jintroduce pale. Mimi naitwa Ashioya. Mimi ni gospel artist. Natoka Mlolongo. Mzaliwa ni Western Kakamega. Hapo saa manze, na kwanza kitu nataka ni appreciate yani ni asanti sana pia kwa kukeep time. Unajua pia uko Mlolongo si ati ni mchezo bana. Ukambani. Ni Sunday bana pale na ni mbali sana, but asanti sana pia kwa kukam through. But maybe Ashioya, unaweza tuambia pia jani yako ya mziki yani, yani ulianzaje hadi ukafika hapo ukasema naingia studio, because nilikuwa naangalia pia hapa kwenye YouTube yako bado wewe ni producer. Yeah. Sasa jika ni wewe bado unajiproducea mziki zako ama mimi nilianza music 2017. Ya nikafanya 2017, nikafanya 2018. Nikakuja nikachukua break juu ndio nilikuwa pia nataka nijitambue. Na ni pia nikuwe na studio yangu. So for your 2 years hizo nimekuwa nikifungua studio yangu, nikinunua machine ndio nikuja full. So unajua nikijipanga nikanunua machine. Sasa hivi niko na studio na pia niko nafanya video production. So hiyo tu yes, ilikuwa tu kurelax kujitambua na kufungua studio. So ikafika mahali sasa ushanunua zile machine pale ukasema yani sasa nianze kazi sasa. Because machine mazana expire. Lazima uchukue time yako. Lazima uchukue time, haitaki haraka. Because uwezi fanya music na nani, ukipia music unajana expensive kufanya video, kufanya audio na expensive. So nikachukua break, nikuja nifungua studio yangu na nikuwe na video yangu production. Na studio iko kule side za Mlolongo. Studio iko Mlolongo phase 3. Wase wanakuja hapo ama mimi nashukuru because unajua ni hata nikianza the first time, the first day nikifungua studio hivi. Nilipata client. So kupata client nikaona kumbe kiti na iko sawa ikinapeana. So naona nashukuru Mungu. Kabisa manze. Unajua cha muhimu manze ni machine nazo watu wanaweza nunua, lakini sasa kupata kuna wasio pia kuna machine yani, lakini hakana ona clan. Mimi nashukuru baadaye sijaingangana kwa studio, sijaingangana because nalipa rent na kula mojeki. Hiyo ndio tunashukuru Mungu kwa hiyo. Asante sana. Maybe kuna zile maybe changamoto pia unapitia pale kama msanii, kama producer yani, maybe unaweza share na sisi pia. Sasa kama msanii unajua nikianza changamoto zilikuwa like kurecord, unapata unaenda studio unapatana na msanii mkubwa mwenye ako pale. Uko na session lakini wewe utaambiwa ngoja msanii mkubwa arecord then uka come. So ndio changamoto. So kutana nikifungua studio bana nikapata bana kuna changamoto mingi. Kwa kina upcoming msanii ngumu. Kwa kina msanii ngumu sana. Kwa sababu unapata like melewana like session ni saa 1. Utampata atakuja saa 7. Unaona? Unaona? Ama upate amwambie anakuja atachukua wimbo maybe Monday. Utakata mwaka kama hajaichukua hiyo ngoma. Because hata kuna ngoma zenye niko nazo ya mwaka hajaichukuliwa. Hizo una delete ama unamwekea tu? Anamwekea because kuna siku atafika tu atachukua. Sasa shida ni delete sasa ndio akujie. Sasa unajua unaweza kudelete akujie. Sasa utabidi on the project fresh. Na hiyo project fresh mazeni ina take time. So inabidi umemwekea. Hapo sawa, maybe tukiingia kwa ngoma yako mpya. Kuna ule pia producer maybe yako hapo. Na nataka to encourage pia, kuna wale wasio wamenunua hizi machines iko pale. Maybe kuna ule pia mwenye anataka kuanzisha yani studio yake. Kuna pia ule mwenye ameanzisha studio lakini anaona kupata watu yani ana give up yani anasema heri hata niziandike for sale. Hebu encourage mtu kama huyo manze. Sasa mjomii kitu najua one thing. Mjomii si kwanza studio mbele si kwanza kama mimi si kwanza nikisema nataka kufanyia wasanii. Mimi nilianza because ya mimi. Kwa sababu nilikuwa napata hard time. Unaweza kupata time unataka kwenda kurecord. Au upati una pesa kwenda kurecord ama studio iko watu sawa kwa busy. Lakini hiyo time ndio kuna vibe. Unajua music inananga na vibe. So kama hiyo vibe iko record. So mimi nilianza studio because ya mimi mwenyewe kujirecordia na kufanya kazi zangu. But pia naweza kwa advice mseme mwenye akona studio maybe hajapata client ama mwenye anataka kuanzisha studio. One thing ninajua unajua ni studio ni biashara.
na biashara ukifungua leo usijue usidhanie utapata nani leo. Ni watu tu ina depend na grace ya God. Unaweza kufungua leo upate client, unaweza kufungua kata miaka 10 unapata. But usiye give up because kwanza kumbuka wewe ndio ulianza. Ndio wewe ndio ulinunua machine ukue ufanye biashara. So wewe kuwa patient, zingine zitakuja tu. Kabisa na venye umesema yani kuwa patient hapo yani na trust in God yani nakumbuka tukianza pia one segment tuki encourage pale yani kwa the book of First Peter hapo tulikuwa tunaambia watu yani kuwa tu patient kabisa na ukue pia na faith. But Ashioya najua pia pale ukiwa nyumbani maybe before utoe production pia unasomaga pale Biblia. Ama pia pale unaenda pia kanisani pia ama watu ambao wamekuzunguka ama wamekuzingira wamekuzunguka hapo pia mnaweza pia kusoma nao Biblia. Na leo mwanzo tulikuwa tuna swali tu rahisi tunaulizaga pia guest wetu ambaye anakujanga hapa pia. Na leo tunaangalia katika kitabu cha Revelation. Revelation hii swali ni rahisi sana. Maybe hata ukagesu unaweza bado ipata. So what color are the four horses in the book of Revelation? Guess tu ataka ni mbili ama tatu. What color are the four horses in the book of Revelation? Kulikuwa na color gani na gani pale? Color gani na gani? Kulikuwa na color gani yani what color are the four horses in the book of Revelation? Orange. Orange hakuna. Red. Red iko. Guess ingine moja. White. Na white pia iko. Na hapo sana nacheki Bible umechambua. Orange. Orange hakuna bana. Machungwa hakuna hapo. Lakini kama sijui Ashioya watu wanakupata aje pale kwenye social media. Kwanza mimi nenda kuongea ni ndio kuongea na usanii kidogo. Njoo mimi upenda kuongea na usanii because nime deal nao na najua vile. So mimi naweza kuambia like kama wewe ni msanii mzee wewe in upcoming. Unataka kufanya music mzuri, unataka kufanya video mzuri. Ama unataka tu kupata msanii mwenye atakushika mkono. So studio yangu inaitwa Oa Record. Studio ambayo iko pale Mlolongo. Oa Record. Ni inaitwa mwana wa Ashioya lakini nilifupisha mwana wa Ashioya na masha mtoto wa Ashioya. Mtoto wa Ashioya. So niliita jina la babangu. So tuko tu pale Mlolongo tunafanya kazi fiti. Hata ukiona ngoma zenye tunacheza hapa hizo zote nimefanyia studio yangu. So wasanii wanaweza kunitafuta kwa mtandao Ashioya. Kila mali naitwa Ashioya. Hakuna mali na babalisha lakini naitwa Ashioya. Tutaongea tunafanya na bei fiti. Wasewe ende hapo iko pale kwenye mtandaoni pia. Iko mtandaoni pia. Facebook, Instagram kila mahali hivyo tu. Hapo sawa manze. Make sure pia umesupport pale ya Ashioya pia. Mziki zako zote pia ziko watu wanazipata wapi? Zangu ziko YouTube zinaitwa Ashioya. Kila mahali mimi ni kwangu kila mahali ni Ashioya. Penye mziki napatikana tu. Waenda tu andika tu Ashioya, wataona kila kitu yangu iko pale. Nitashukuru sana. Kabisa manze. Wacha tucheze hii song yako mpya manze na asante sana kwa kucome through. Jua Church O'Clock hapa tutakusupport kabisa yani. Na pia ukiwa pia pale mtaani ukirudi pia Mlolongo yani salimia watu wawili wale walikwambia ukienda hapo kwenye TV make sure umetusalimia wawili tu watatu. Pia mimi nashukuru kwa TV. I think the first wimbo wangu mpya ilitoka hii ndio mlicheza. Mpia nashukuru pia DJ umekuwa mzee karibu sana na mimi. Na pia unajua nilianza kuona kitu kitambo sana. Nilianza kufuatilia kutoka kitambo. Kabisa. Yeah, so nashukuru Mungu. Mimi nataka kuna kuambia watu wawili mama yangu na sistangu anaitwa Emily. Sana watu hapo sana kabisa. Acha tucheze hii song yake mpya iko pale kwenye YouTube na itakubless sana. Sikia hii. Ashioya, naam. Umejitayarisha kwenda shule? Ndio. Aya, wafanya nini huko ndani? Na usome kwa bidii. Ndio. Haya, nenda shule.
Ashioya. Nataka uende shule. Nataka uende shule. Ashioya, rudi hapa. Rudi hapa chukue begi uende shule. Shika begi lako uende shule, Ashioya. Let's have a...